La funciona más tarde. La funciona por la nada de la portaña. Ni la cuadrilla copa que hay en animal. Hasta que en año te comprende de la cuchua. Nada más no te saña un cojeo, una pica muerta con burre. A tu te picana. La unida. La tuna que tiene cuatro mil en diciembre. Tu diciembre va a tener que tu que te va a ir. Na mimi nimejitokeza kabisa niliamuka mapema sana nikipiga kazi. Nimeko ni nakuja kesho. Na hatutaki maneno ya amani, hatutaki maneno ya haka. Hao watu wanacheza. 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 Kitoka match, wanarudi tena atletia. Ndugu yangu, mimi nimejitokeza kabisa. Thank you.
Lazima waungane na President Kibaki, mwezake waungane pamoja ili waone hii inji ni yetu. Na hatutaki wale watu wanakuja na njia ingine ati Mombasa ni inji ingine. Hiyo Mombasa ni town ya Kenya. Na tunajua hiyo Mombasa ni Kenya. Na hatutaki kusaidia ati wanasema ati ya kwamba ati hiyo ni inji ingine. Hatutasikia. Na mimi kama activist nimejitolea, hii ni kionjo, hii ni kionjo. Tunataka tuende mpaka hiyo Mombasa. Watu hatutakubaliana nao na tunaomba commissioner ya police na minister for security pia ajitokeze na asicheke na hawa. Waende wakomeze hiyo maneno mara moja, wasijaribu kuleta fujo kwa hii nchi yetu. Na tunaomba hata vijana wasijaribu kupigana. Hao watu tupambane nao mpaka Kenya kuwe Kenya moja. Asante.